atakuwa anapigwa atanyanyaswa mwanamke atasema wewe sema nikuniletea yako ona Valeri mbele yangu mambo ya kale tukata mambo ya kileo mwanamke si mwanamke ni kama mwanaume basi kuna shida gani. Kuna apate elimu mtoto akike soma ukeketaji unyanyasaji kuna apate elimu mtoto akike soma mwanamke ni nguzo imara tumbo lake ni Asaf TV kwa na hamu ya kuweza kutumaini leo hii tu tuko na mheshimiwa ambaye leo hii atatufunza mambo mengi tofauti tofauti kupitia mimi mwenyewe na nyie pia watazamaji wangu ambao mnaniangalia sasa hivi kwenye Asaf TV. Basi tuweze kuungana nami ili muweze kujua mambo mengi sana kupitia mheshimiwa huyu ambaye atakayetoa ushauri na uhusia mwingi ambao yeye ameuishi yemo na ameujua sana zaidi. Sio kwamba ameusikia, ni kwamba ambao ameuishi yemo ndio ambao anakuja kutoa mafunzo leo hii kwenye Asaf TV. Unajua Asaf TV ni Asaf ambayo inazidi kufunza watu na kuelimisha watu ili wasiende kwenye njia ambayo ilikuwa ni ya kitumwa na wawe kwenye njia ambayo ni ya uhuru sana zaidi. Basi uweze kuungana nami uweze kujua ni mtu gani ambaye tunakwenda kukutana naye. Baba bari yako. Sawa sawa. Mimi ni mzuri. Mzuri. Natumaini mmeweza kumuona ni na mtu ambaye yuko hapa mbele yangu ambaye ni mheshimiwa. Niseme tu kwamba lazima tujue jina lake ili tuweze kujua anaitwa nani na ametokea wapi na anafanya nini zaidi kwenye maisha yake. Mimi ni bwana Omar Said kwa jina maarufu Mukhtar. Mukhtar. Mukhtar, niseme tu kwamba unatokea wapi na unafanya kazi gani kwenye maisha yako? Mimi natokea Stockholm, Sweden. Nafanya kazi ya tumika kwenye duka kubwa wanaita Coop Forum pale Stockholm pale. Okay, vizuri sana mzee Omar. Niseme tu kwamba tunafurahishwa sana na ujio wako na wito wako hapa kwenye Asaf kusema kwamba umeweza kufika hapa kwenye Asaf ili uweze kufunza watu maisha ambayo naishi nayo sasa hivi na bado ni ya kitumwa sana zaidi. Na mama pia wao kusupport mtoto anamtoa nyumbani, mama anamsindikiza mtoto tena kwa nguvu na kwa kasi kubwa kumpeleka kwa yule mwanaume ambaye alikuwa naye nyumbani kwake, anampeleka kwa yule mwanaume kama vile kutaka kumuungisha ndoa ya kwa nguvu. Unatoa ushauri gani kwa kina mama ambao wanapeleka watoto wao kwa wanaume? Kwenda kupeleka mtoto mwanamke kwenye ndoa ya kwa nguvu. Ndio. Aolewe kwa juu bwana sangina na hela bicho. Hiyo kwanza inatokana kwa sababu hiyo familia ni umaskini. Ndio. Na ni makosa kweli. Ndio. Kwa jua nini? Mtoto mwanamke sasa huyu mtu mwanamke anakwenda kule na furaha. Ndiyo. Kwa kila kitu inapaswa kuwa na furaha. Ndiyo. Kama kuna furaha, unajua ni balaa. Siwezi kukuuliza hata msaikolojia wanazungumza namna gani. Ndiyo. Msaikolojia. Uko na saki psikolojiki. Mtoto mwanamke anaenda kuyo mazingira ya hiyo ndoa za nguvu, hiyo ndoa za kibandia, ndoa haramu. Ndiyo. Hata wakati anabeba mimba. Uchungu wake. Hata mtoto kulindana na kasi anasikia. Unasikia? Hiyo ni kwenda kuelezea. Hata mtoto ndani ya tumbo kula anasikia. Wakati mama anaumizwa sana, mama iko na uchungu, anateseka. Ni madhara ndio tunataka kuona sasa watoto wanazaliwa wengine wamezaliwa na kwa hatujui tena kwa njoo hivyo hivyo mabandia wa nini. Tangia ndani kule mama aliteseka sana. Mama ameishi kwenye anaishi vibaya. Ni kama vile mtu wanawake kwa hivi kuna shida sana hata kwa Ulaya huko wanazungumzia namna gani mwanamke akipata mimba
kama alikuwa amebakwa hiyo mimba waitoshe au ibakie hii kuna hiyo nani kabisa hiyo inazungumziwa kwa hiyo huyu mtu huyu mama huyu huyu mtoto ampendi alimpata kwa machungu unanisikia ampata kwa machungu atampenda namna gani wanaume sita walikuwa kumbaka sasa mtoto wa nani njoo kama huyu mama anakamata mtoto anampeleka kule kwa kwa bwana nani kwa jua nini kule mtoto anaenda kule ni mtumwa atakuwa na pigwa atanyanyaswa mwanamke atasema wewe sema nikuniletea yako ona Valerie mbele yangu mtu unapisha kwa kuja heshima ndoa sawa sawa anatoka vizuri ndoa sawa watu wanakuja vigeregere mambo kama hayo kuna historia sasa hiyo kupeleka tu mtoto sekwenda tu kule sasa kwanza kuna mambo mengine unaona kwa bwana wengine ana piga mwanamke wake mwanamke akirudia kwao wanamwambia rudia kule tulikuleka mahali ya yo bwana ndio hii kweli ipo sana kwenye maisha ya Kiafrika unakutana mwanamke anapata shida narudi nyumbani kwao mzazi anakuwa ni kipaumbele sana kusema kwamba mtoto arudi kule kwa mume wake pasina kujua kwamba ni shida ngapi ambazo binti anazipitia kule au mama shida ngapi ambazo anazipitia kwa yule mwanaume ambaye anaishi naye hata mimi pia niko hapa nimeweza kujifunza mengi na nimeweza kujiambulia mengi na ikiwa basi na wewe unaangalia Asaf TV sema tu kwamba umepata faida ya mengi basi zidi kwa ukiangalia Asaf na itazidi kufunza mengi. Wanawake ambao wanaobakwa, wanawake ambao hawapendi mambo ya wanaume ambao wasiopenda mambo ya egalite, mambo ya 50-50, yani ile kuishi maisha ya huyu mnalingana sana, mnasaidiana kazi za nyumbani, mnasaidiana paka na majukumu ya kinyumbani sana zaidi. Kusema huyu akitumika analeta hizi na huyu analeta hizo analipa nyumba, huyu anauza chakula. Nataka kuzungumzia hivi, ule mwana katala egalite wanaume. Apenda seme kupwe egalite mwanamke. Mwanamke si mwanamke ni kavle tu mwanaume basi kuna shida gani? Apendi egalite. Ni kukuza umaskini kwa juu mkono mmoja. Ni vigumu sana mtu mmoja yeye mwenyewe kwa maisha ya kileo kweli kwa juu hapa kama tuzungumzie hapa mjini hapa hakuna mashamba sema ni hapa mwanamke anapaswa kutumika na mwanaume kutumika kwa juu familia iko vizuri. Mwanamke analeta ni ile ni utamaduni kabisa wa kukemea kweli ya kusema kama mwanamke mimi mwanaume tu haiwezekani kweli sisi kule tuna matajiri kama mcheza mpira mkubwa unaita Slat Ibrahimovic mkeka anafanya kazi mkeka anafanya kazi anakuambia anapaswa naye kumove kupata sasa utakuwa tu nyumbani na una pesa kweli sasa wewe una pesa una lolote. Unasema mkaka asifanye kazi asitumike sasa akienda kula atapata sinjo hivyo sasa atapata wabwana wengine. Ndio. Acha kumpata bwana hata pale pale kwa yeye kaka. Ni kweli. Acha kupata mabara hiyo pale pale kwa yeye kaka. Ni kweli. Njoo hiyo shida kubwa hiyo hiyo. Akienda kutumia kubiro atapata. Akienda akienda kwa commerce Congo Tanzania sio vizuri. Unapaswa kwa imani. Ile kabisa kwenda tafuta kuzungumza na wenzangu wanaume kweli waache tabia za hiyo. Dunia imeshabadilika sana. Hatusi tena mkani za zamani za wakati wa hivi ni hatari. Kama upendi maendeleo, kama upendi egalite, kama upendi nini? Ni umaskini tu. Ni umaskini kweli na umaskini sio gombanisha kweli. Ni hiyo wanataka ni mkifransa fleo. Njoo hivi. Ndio. Kama una kazi mzuraji tuzungumze kama sasa mwanamke wako sasa kazi yake yaani kuja kukuzaa tu hauwezi kuku tafuta mwe vizuri tunapaswa tubadilike na tusidanganye dini bwana dini sio hivyo kwa dini wengi wanadanganya dadanganya dini sasa wanazungumzia hai hapana njoo zungumza wenzangu wanaume kweli wanapaswa wabadilike tunapaswa tuachie sio kina mama nao waendelee mbele kwa hiyo fasi nyingine hapa ma Brazil walikuwa na rais mwanamke Chile rais mwanamke Argentina rais mwanamke Liberia rais mwanamke dunia yote hivi wana Merkel wa kule Ujerumani kule May kule Uingereza kwetu kule Sweden ndio sizungu kule 50% kwanza mwanamke piko 60% kule alikuwa baada ya pite.
Na sisi wakina dada wa mama mfanye nguvu na sisi mpande jua. Usiwaza si wanaume asiye watofanyia. Ah nyinyi wenyewe mnakamati masanga mna dhamiri. Tutoke muzishida hizi. Kaona ngoja sehemu mswali mwa buyenzi wa ubwiza wakamata atakupandisha au pandi kweli. Utabakia pale pale. Sawa. Niseme tu kwamba tumeweza kujidakulia ushauri ambao ni wa mwisho kabisa kutoka kwa mzee Umar. Mzee Umar niseme asante sana kwenye Out of TV, tumeshukuru sana leo kukutana na wewe manake tumejifunza mengi na tumeweza kupata faida nyingi kupitia mheshimiwa wetu wa leo ambaye tuko naye hapa kwenye Out of TV. Wewe na mimi basi tubadilike ikiwa tuna tabia hizo, ikiwa ni mwanamama, ikiwa ni mwanadada. Natumaini tumepata ushauri mwingi kupitia baba na kaka. Sote kwa pamoja tubadilike manake si wote tukiungana tunakuwa na nguvu moja, sio mzee? Sawa. Tukiungana tunakuwa na nguvu moja, tunafanya kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana zaidi. Wanasema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Basi mzee niseme shukran sana kuona tumeungana siku ya leo hapa. Ndio. Alikuwa akiangalia vipindi sana vya Asaf TV, natumaini leo hii tumeweza kukutana naye hapa Burundi. Ndio. Jana mashimango kwa. Dajana mashimango. Sema tu kwamba respect sana Dajana, manake unakutanisha watu wengi kwenye Asaf, unafanya watu wengi waweze kujua Asaf na waweze kujipatia faida nyingi za ushauri kupitia wazo lako hili hapa. Mzee, neno la mwisho kabisa, unaiongelea vipi kuhusu Asaf TV? Manake Asaf TV ni kipenzi cha kila mtu na ni nguvu ya wanawake sana zaidi na ni ushauri wa watu wote kwa jumla, ila ni nguvu ya wanawake. Unaongelea nini kuhusu Asaf TV kwa hili wazo la Asova la Dajane Masimango? Kweli inafanya kazi kubwa kweli. Inatafuta ku kitu ni vizuri sana Asaf TV. Watu wapate wa conscience ina conscientiser watu zamira kutoka muye mambo ya kale tukata mambo ya kileo. Asaf TV inafanya kazi kubwa kweli sana sana kuhusu wa kina mama. Sana ina nguvu kweli kwa kutia wa kina mama waonekane. Kwa jua hauko naonekane waonekane. Asaf inaanza kuona, Asaf inaanza kuonesha wao wanaonekana wana sawa, wanakuwa na neno la kusema kwa njia ya Asaf TV. Nafurahi sana kweli hiyo project yenu ni nzuri sana. Niseme tu kwamba asante sana uliko kiungana nami Hamu Irakoza na nikikupa kile kipindi tuende kazi. Niseme tu kwamba asante sana mtazamaji wangu, natumaini muungana nami mwanzo hadi tamati na umejifunza mambo mengi sana kupitia Asaf TV, na tukikupa mausia mengi sana na mimi pia nimeweza kujichukulia mengi sana ambayo nimeweza kujifunza kupitia maisha yangu. Pengine nina tabia ya kutokumheshimu yule ambaye niko naye kwenye mahusiano ama yule ambaye naishi naye, basi leo hii nimeweza kujifunza kitu kupitia mzee Umar ambaye tulikuwa naye leo hii, ameweza kujitolea ushauri mwingi kupitia maisha yetu ya kawaida. Niseme tu kwamba uzidi kuona ungana na Asaf TV, uweze kuona ungana nasi kila kipindi chote ambacho kinachotokea, link yote kikufikia, basi wewe usikose kuingia YouTube na kuangalia, na basi usisahau kuwa na subscribe pale chini ili kila kipindi kipya kiwa kinaingia basi unapata kengele maridadi kabisa. Niseme tu kwamba asante, I love you Asaf TV, bye bye, ciao.